Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Twaha Mdungi Nyanza. Ni hapa hapa mjengoni Faraja Yango TV. Nyuma kamera yuko bwana mdogo machachari sana, bwana Chankamo TZ. Ndugu yangu, niko na afisa habari hapa kutoka Madrasa Khazari. Ataitambulisha yeye ni nani na Khazari inasimamiwa na mdiru gani. Naam ndugu yangu, asalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wabarakatuh. Tuanzie hapa, Madrasa Khazari iko chini ya mdiru gani? Madrasa Khazari Islamic Center iliyopo Magomeni, Dar es Salaam, Kondoa, ipo chini ya uongozi ikiongozwa na Sheikh Ali Ahmad Ali na Kolavino, ikiwa na katibu wake bwana Masudi wa Feruzi wa Nasoro, na ikiwa na mwenyekiti wake Feruzi wa Nasoro wa Nasoro, ikiwa chini ya bandmaster Muhammad wa Mabesi na taaluma, na pia ikiwa na idara ya tasnia nzima ya Twari ambayo ikisimamiwa na Hafidh Ibn Ngozi maarufu. Na tukija hapa katika swala la kwako, wewe unasimama kama nani? Mimi nasimama kama mkuu wa habari madrasani. Tuanzie hapa katika historia ya Khazari Madrasa, tangu mwanzo wake, misukosuko iliyopitia, faida iliyopitia mpaka kufikia hapa, na ni madrasa gani ambayo imeanzia hapa, yani kuanzia mwaka gani mpaka mwaka gani? El Ghazal Islamic Center iliasisiwa mwaka 77 ikiwa chini ya Sheikh marhum 77 ya mwaka 1800 au 77 1977 ikiwa chini ya mudiru gani? Ikiwa chini ya mudiru wa Sheikh, huyu ndo muasisi mwenyewe mwenye darasa lake, Sheikh Kitwana almarhum, Mwenyezi Mungu amrehemu, warhamahum wa maskanahum fil janna. Aliasisi ikiwa katika ukumbi wa nyumba yake, ikaendelea katika mikono yake mpaka alipokuja kumwachia mtoto wake Sheikh Thabiti wa Kitwana, naye Allahumma ighfir lahu warhamhu maskanahum fil janna, pia Mwenyezi Mungu amrehemu, alitutoka na yeye pia. Kwa sasa ipo katika mikono ya mudiru Ali Ahmad Ali, na ndio yupo nayo sasa na bado anaiendeleza ikiwa mikononi mwake. Tukiangalia kwa intro yako uliotuambia kwamba darasa lilianzishwa chini ya familia na aliyepokea alikuwa ndani ya familia, na je, vipi kwa huu mudiru wa sasa, yuko ndani ya familia au nje ya familia? Mudiru wa sasa hayupo ndani ya familia, mudiru wa sasa yupo nje ya familia, lakini alhamdulillah tunashukuru kwa sababu mizizi na misingi ya darasa anaifahamu. Kwa hiyo ipo katika mikono salama, na yeye mwenyewe anafahamu nini shekhe alimuasisia katika darasa na ilikuwa vipi mpaka akamkabidhi yeye ili aweze kulisimamia mpaka hivi sasa. Mtu anapozungumzia Madrasa Khazari, umaarufu wake ulianza katika sekta gani? Sekta elimu au sekta dufu? Umaarufu wa Ghazali ulianzia katika taasisi ya elimu, ambapo yani kitu cha kujivunia au wanafunzi wa kujivunia kwenye elimu ni upi? Wanafunzi wa kujivunia wapo wengi. Wanafunzi ni wengi. Ni wengi sana, kwa sababu mimi nimeikuta history ya Ghazali alhamdulillah na nimeshiba nayo. Wapo wengi, isipokuwa tu kwa majina naweza nikasema nimeghafilika kwa hili. Sasa tuje hapa katika Madrasa Khazari, ilianzia katika swala zima la Twari. Ni mwaka gani? Mwaka wa Twari ni 77, hiyo ilianza ndio ilipoanzishwa na uongozi pamoja na mwalimu Hafidh alipotoka Mtwara kuja Dar es Salaam na kufika madrasani kuianza tasnia nzima. Kipindi hiko Ghazali ilikuwa inapiga mziki moto. Ambao mziki moto unazungumzia upi? Baadhi ya watazamaji wafahamu. Mziki moto huu unaozungumzia ni huu ambao wazee wanaupenda sana. Wenye sisi tunauita mziki baridi. Mziki baridi tukawa tumegawana majina. Sisi tunaita wao tunawaita mziki baridi, sisi tukajiita kwenye mziki moto. Na tulipoanzia pale Dufu 4 ile ilipoanzishiwa, akaja Sheikh Hafidh akataka kubadili mwelekeo au kuleta ladha tofauti, ndipo alipoanza kuzilaza zile Dufu 5
na ndipo alipoanza kuibadilisha tasnia ile akiwa anaweka kaswida na pia akiwa anaweka miziki yeye mwenyewe. Kwa hiyo unataka uniambie waasisi wa Dufu Tano imetokea Madrasa Ghazali. Imetokea Madrasa Tul Ghazali na pia ndio darasa ambalo lilobadilisha tasnia nzima, kwa sababu kwa Magomeni ile ndio darasa la kwanza ambalo lilikuwa linapiga Dufu Tano kwa miaka hiyo. Ndipo mpaka ikazaliwa Hasanaini litengenezeka, ikaje ikatengenezeka Mumin Mukaddima. Baada ya hapo ikatengenezeka madarasa na madarasa mpaka hivi sasa, lakini Ghazali Islamic ndio iliyoanza hiyo taasisi ya Dufu Tano. Na tuje hapa mwaka 2022, kuna jambo lote ambalo Ghazali linatajia kufanya? Jambo lipo alhamdulillah kama ilivyokuwa ada na desturi zetu, kwamba kila inapofika tarehe zetu tulizozikusudia na kuzipanga, tunaazimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mwaka huu tumekusudia mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yataazimishwa mnamo tarehe 12 mwezi wa 11 2022. Tunatarajia kupokea wageni kutoka mikoa mbalimbali katika nchi tofauti tofauti, kwa sababu sisi ni timu dunia. Sasa timu dunia haiwezi ikawa inabeba tu watu wa ndani, tunabeba wa nje na wa ndani. Hivyo tunatarajia kupokea wageni tofauti tofauti na burudani zikiwa kemkem, zikiwa zimeandaliwa na watu watastafidi na bwana Mtume wakadha vile vile vile. Tunasema mantara karuza fahuwa almajnun, mpunga utakuwepo. Mtume atashuka. Mtume atashuka vizuri kabisa. Na mtuje katika hiyo siku ya tarehe 12 mwezi wa 11. Ni surprise gani ambayo timu Ghazali au wana Ghazali wajiandae nayo? Wapenzi na mashabiki na mafansi wa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia wapenzi na mafansi wa timu dunia El Ghazali Islamic, wajiandae kutupokea. Tumekuja kivingine, tumekuja kitofauti. Kwanza tuna album tatu. Albamu ya kwanza inakwenda kama wana Dar es Salaam, ambayo ilizinduliwa mnamo mwaka jana. Pia mwaka huu tunayo albamu nyingine inakwenda dunia kituo cha pili, ambayo itapatikana hapo. Na pia tuna albamu nyingine inakwenda kwa jina la Zama Roho. Kwa hiyo tutakwenda na hii dunia kituo cha pili ndio tutakayozindua pale. Katika hiyo siku ya tarehe kutakuwa kuna makaribishano. Je, ni darasa gani ambalo mnatamani liweze kukaa makaribishano, na atakuwa darasa gani? Kwa sababu tuna furahia sifa za bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huwa makaribishano tunayaweka kwa ajili ya kufurahi baina ya sisi na wageni wetu wote watakaohudhuria. Hivyo basi hatuna desturi au taratibu kusema ni fulani awe fulani aje. Tupo katika kupendekeza, inshallah itakapokuwa tayari tutawafahamisha ni nini, lakini tumetarajia kuweka jambo kuwa zito. Jambo litakuwa ni zito la kidunia. Watu wanatakiwa waje waone utofauti wa kufanya na kufanyiwa. Sisi tumeamua kufanya na tutafanya inshallah, Mungu atakapotujalia. Na tukija katika siku hiyo tarehe 12, ni darasa alikuwa zitakuwa ngapi? Na je unaweza ukazimension kwa haraka au bado ziko katika swala zima la uchaguzi? Darasa alikuwa ni nyingi, lakini kwa masikitiko, unajua sifa za bwana Mtume zinatakiwa ziende kwa utaratibu. Hivyo basi tumekusudia kuzialika chache kwa ufanisi na zote kwa ajili ya kushiriki pamoja. Hivyo tuseme wana Ghazali tunafurahi na madrasa zote Dar es Salaam, Tanzania na dunia nzima zikaribie, lakini zipo baadhi ya madrasa ambazo ndo zitakazokuwa zinaleta sifa za bwana Mtume katika uwanja huo wa Ghazali Islamic mnamo tarehe 12 mwaka 2022 mwezi huu wa 11. Yako mengi ya kuzungumza juu ya ujio mpya au surprise mpya ya Madrasa Ghazali. Tushambua kuna albamu tatu ambazo Ghazali wameziandaa. Naomba tuzungumzie neno la mwisho. Huaga tunapenda kuzungumzia swala kumadihi Mtume, maana wapo watu wengi wanaomadihi Mtume
kwa dhana tofauti, yani watu ambao wanamswalia mtume wako hawako kililahi. Ili kwako afisa habari, unalizungumziaje na upande wa timu ya Khazari mejianda vipi? Sababu wako ambao wanapoenda kumswalia mtume wanaenda na vichenchede vyao, yani wanawake wao ambao si waharimu wao, lakini pia wako ambao hawezi kupiga lufu mpaka waweze kushtua kidogo, aiza kwa bange au kwa pombe. Hili kwa Khazari mejiandaa vipi, au we kama afisa habari unalizungumza vipi upande wa timu yako? Kwanza mimi kama afisa habari nasikitika sana, inakuwa kwa vipi vijana wa Kiislamu kwamba starehe zetu kwa ajili ya bwana mtume zinashirikishwa na vitu vya kitwaghuti. Hayamkiniki eti kwamba unapovuta bangi ama unapotumia kilevi cha aina yoyote ndipo upate nguvu au upate power ya kumswifu bwana mtume. Mudi wao anasema mudi. Hii haipo sawa, na kwa upande wa Ghazali Islamic hili linazingatiwa na lipo katika maadili, kwamba watu wote wanatakiwa waje katika njia iliyonyooka, waje katika malengo makuu. Tunapokuja katika hadhara za bwana mtume, basi tuje tukiwa wasafi. Tunaambiwa katika Qur'ani na hadithi za bwana mtume kwamba alislamu nadhifu, uislamu ni usafi. Sasa unapokuja ikiwa upo katika mambo ambayo hayapendezi, hayastahiki, si katika maadili ya bwana mtume, na tunakuwa tunapoteza ile dhamira na malengo ya swifa za bwana mtume. Kwa hiyo mimi ni waase vijana wenzangu, ni waase wana madrasa, walimu pamoja na viongozi, tushikamane tuende katika misingi ya bwana mtume, tushikamane katika misingi ya dini. Tunapoamua kufanya hadhara zetu, basi tuzingatie vitu vizuri vya kuvifanya na ambavyo jamii itaelewa nini tunafanya na nini tumekusudia, ili tuweze kuwa sawa kwa ajili ya hadhara zetu hizi tunazoziandaa. Afisa habari, unataka uambie watu wa burudani kwamba kutakuwa kuna makaribishano pamoja na maagano? Tutakuwa na makaribishano insha Allah siku ya Ijumaa, Mungu akitujalia tarehe 11. Darasa bado hatujali kusudia, ila tuna wageni wetu Khalid bin Walidi kutoka Jangombe. Tunao hawa watu kutoka Matarumeta pale, insha Allah ndio watakuwa wageni wetu. Pia tutakuwa na wageni kutoka kusini. Tutakuwa na wageni wetu kutoka kusini. Hili ni darasa la mlezi wetu ama Sheikh wetu Ali Ahmad, ndio huko anapotokea. Kwa hiyo tutakuwa nao inshallah, tutakuwa na wageni wawili hao kutoka kusini na kutoka Unguja. Sisi hatuna mengi ya kuzungumza, madam tushapata full mkanda, full details kuhusu matazo Khazari. Cha kufanya tusubirie tu siku ya mtanange, tumsalie mtume kwa pamoja. Ulikuwa na mtazaji wako kutoka Farajangu TV, nyuma kamera ni bwana Chankamo TZ. Wa hadha, salamu alaikum wa ila liqa.